Wanahabari waliburundika kote nchini kuadhimisha siku hii muhimu, ikiwa ni pamoja na wanahabari wa kituo tajika cha Radio 47 ambacho wametambua uwezo wa redio kama chombo cha kuelimisha. Mwanahabari wetu Chichi Josephine na mengi zaidi. Siku ya redio duniani iliadhimishwa kwa njia mbalimbali humu nchini, hususan na wanahabari ambao weledi wao ni kupitia wanahabari wa redio. Katika kaunti ya Nairobi, wanahabari kutoka kituo cha Radio 47 walijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku hiyo wakiongozwa na mkuu wa redio hiyo Geoffrey Mongou. Timu ya Radio 47 ilitambua nguvu na uwezekano wa redio kuwa kati ya habari, elimu na burudani. Kituo cha Radio 47 ni kituo ambacho hushabikiwa na kusikilizwa katika kaunti zote 47 na ambacho kinajivunia ubora wa wanahabari wenye tajriba ya juu wanaopeperusha taarifa na burudani. Ni siku ambapo tunajivunia swala zima la kukubalika katika kaunti zote 47 nchini, na kukubalika kwa vipindi vyetu, kukubalika kwa watangazaji wetu wenye haiba. Mimi kama mtangazaji, ni kitu ambacho kinanifurahisha kuona kwamba kazi ambayo tunaitekeleza hewani, kwamba kuna watu pia kule nje kwamba wanaifurahia na kuhisi kwamba ni kitu cha kupendeza. Katika kaunti ya Nakuru, viongozi pamoja na usimamizi kutoka baraza la wanahabari likiongozwa na mratibu Joseph Mecha waliandaa warsha ya kutoa mafunzo zaidi kwa wanahabari. Hii warsha imewaleta pamoja wanahabari kutoka kaunti ya Nakuru, imewaleta pamoja wahadhiri wa vyuo vikuu, imewaleta pia pamoja representatives of civil society na washikadau wengine ili kuweza kujadili masuala ya kufanya kazi kitaaluma kama wanahabari, na vile vile kuweza kuelewa historia ya redio, mahali imetoka na mahali imefika. Kwingineko, siku ya redio ulimwenguni iliadhimishwa katika kaunti ya Kisii, huku wanenaji wakiongozwa na mkurugenzi mtendaji wa baraza la vyombo vya habari nchini Kenya David Omoyo akielezea jukumu la shirika la utangazaji nchini Kenya. We reflect about how the airwaves have been opened, how now we have more access to information, and how we have more and more universities offering training. Baada ya UNESCO kutangaza mwaka wa 2011 kuwa siku ya redio duniani ni tarehe 13 Februari, ulimwengu huweka alama siku hii kutambua umuhimu na nafasi ya redio maishani. Chichi Josephine TV 47. Very good.